Walikuwa hoi kwa kazi ngumu. Walikuwa hoi kwa kazi ngumu. Wakaanguka chini pasiwe na kuwasaidia. Kusiwe na wakukusaidia. Ndipo katika taabu yao. Ndipo katika ile taabu mko naye hapa. Wakamlilia Mwenyezi Mungu. Mutalilia Mwenyezi Mungu. Naye. Naye atawaokoa. Atawaokoa. Aliwatoa katika giza. Na minyororo yao akaivunja. Na minyororo yao akaivunja. Akaivunja. Alikuwa ndani ya shimo. Hakuna mtu angemsaidia. Lakini wakati alifunguliwa, akaruka.